Inyole na uzo wapi? For me only. Ni yangu peke yangu. Ni yako peke yako. Ndio. Ah. You when don't share. Sana ringa na nyole za farasi kwenda huko. Ni natural. Na bado eh? Hiyo ni kidogo dada. Hello. Okay, Maggie, she don't want any. Okay, Maggie, she don't want any. Get out. Kinga now becoming too much. Before seme na bado usipunguze upanguze Colgate kwa mdomo wewe. Siwezi, hiyo ndio fashion. Panguza Colgate. Kayla. You'll be the second one to leave. Na wewe pia ndio umeingia. Get out. Enda. Come on, example. All right. You'll decide when to come back. You can't. Kayla, you're on my radar. A girl who just came in kicked out? Seriously? I think, Kayla, something is that you're in a corner. This is not you. Kuna kitu inatokea. Lakini kuna vile mashimleta wakiingia kwa nyumba. Toka. Toka. No, lakini babe, ask ya. Babe, rudisha Jamila. You see, aliingia. No, lazima unevlege minenda because pezi ya kama pia maanza kelele zake. Ameingililiwa, akajitetea. Babe, ofu. Ameingililiwa, akajitetea. Babe, ofu. Yeah?